Kinara wa Azimio moja wa ni Kenya Raila Odinga ameweza kuondoka hapa nchini Kenya hii leo Ijumaa tarehe 13 Januari mwaka 2023 kuelekea nchi za kimataifa kwa ziara ya wiki nzima. Habari za kuondoka kwa Raila Odinga hapa nchini Kenya kuelekea taifa la Afrika Kusini zimeweza kutolewa na msemaji wa habari za Odinga Bwana Dennis Onyango, ambaye aliweza kuachia taarifa kuelekea kwa vyombo vya habari kwamba Odinga atakuwa nje ya taifa la Kenya kwa ziara ya wiki nzima. Bwana Onyango aliweza kudokeza kwamba Bwana Odinga amepangiwa mizururo ya mikutano ambayo imeweza kumfanya kuondoka hapa nchini Kenya, kama vile mkutano wa African Union ambao Bwana Odinga ni mjumbe mkuu kwa upande wa hoja za maendeleo barani Afrika. Bwana Odinga anatazamiwa kupatana na mwenyekiti mkuu wa shirika la African Union Development Agent Bwana Nados Bukele Thomas. Mkutano wao utangazia jinsi ya kuleta maendeleo upande wa bara la Afrika, aliweza kuandika Bwana Onyango. Kuongezea na hayo, Bwana Onyango, msemaji wa Raila, aliweza kudokeza kuwa Odinga atafanya mikutano na viongozi wa taifa la South Africa kwa minajili ya kuzungumzia biashara, kuweza kuleta biashara hapa nchini. Hii ni Taifa Trends, kituo chako nambari moja, zili kupiga subscription la gujina na famiga kama Sauti ya Taifa.